marakwira vatharaire yo mationete twagereire gukira kaga kuga ekogeye tweka thirikari turerwo ithue aria tutamaikeirie kura na ni haki itu aria maikeirie azibio na aria mataikirie kura na ni wandu aingi Kenya murerwo inyue ri atiri handu muroke murokira ati tondu mutire shareholder guria atiri njoroge twarie katokire ni undu ucio ri tugakiuga Kenya yothe haria mwaruma ona mugietagirira atongoria ya guka mucokanirire mwanjie kwaria cia bururi wanyu tondu hindi ni hita ni hitanu ta ithue Nyahururu twekua rucio thaa inya na town hall teno tugicira tondu no nginyagia turanie no ririkane gatiba yugaga atiriri hinya wa bururi ni waku we mukenya niwe ugayagira uria wathura angikira mwone wira ri githeti yukire niguo andu aitu nituranyitanira hau basi nasema hivi kwa Kiswahili wenzetu wakubali ukweli wa mambo hatuja waiona serikali inashindwa kulipa mishahara ya wafanyikazi na wasiseme ati walikuta pesa imeporwa hiyo ni porojo tupu kwa sababu tangu waingia usukani hawa wa Kenya wamelipa kodi trillion 1.55 trillion. Serikali pia imeenda kwa soko imekopa zaidi ya bilioni 600 700. Hiyo hela yote inaenda wapi? Inaenda wapi? Na wakati tunauliza hii maswali wasione ni matusi, hii ni haki ya Mkenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mahali kokote tuko wa Kenya, wakati serikali unaelezwa kwamba wewe utapata fertilizer kesho na upati, ni jukumu letu kama wa Kenya kusimama na kukomboa nchi yetu. Kwa hivyo kokote Kenya hii, wewe mkiwa wawili watatu, hata kabla ungoje viongozi hawa wafike, hebu tupatane tuzungumze ya Kenya, kwa sababu Kenya ni yetu. And those in power must recognize sovereign authority belongs to the people of Kenya. It is only donated to them, and in this case fraudulently so, kwa sababu umeonyeshwa na mtaalamu hapa. Kwa hivyo adu wa Murang'a nimoko hujia ichio bururi wothe nimoko chamania wadishi yanyu na matora manyu toshire nigetha tukomboreke tukomboe nchi yetu. Ni sawa sawa? Asanteni sana. Nimuite ndugu yangu kinara SG wa Jubilee Party Jeremia Kioni, karibu sana. Muri ega takaithia ngethi cia baba tuone baba nigana makenete ni kuona Raila Amolo Odinga tuone moko igoro mathaa ni mathire na nitwenda kumuthikiriria githi tiguo maundu mana kiria gitumite tukorwo tukirumanira na baba na gutiri handu athiite thiini wa bururi wa Kenya itathiite ni tondu wa kuona ati maundu maria meranirwo ni aria mari thirikari-ini matirahinga. O uria marathii na mbere noguo ng'aragu na muturire urathii ukigiaga goro niguo kana tiguo? Na nikio turacokeria baba ngatho tondu nietikirie gutuika mwario wa mundu ucio. Ugu mura uga na area maandikite open the server gitumi gya kuga server ihingurwo